unauliza watu wengine je wewe ni mumin anasema naam unamuuliza iman ni nini anasema sijui halafu unamuuliza wewe ni miongoni mwa ahlusunna anasema naam ukimuuliza iman kulingana na ahlusunna ni nini anasema sijui ufafanuzi wa iman kulingana na ahlusunna waljamaa tujalie tuwe miongoni mwao lazima vitu tano ipatikane kutamka kwa ulimi na kukua na itikadi katika moyo na kupatikana kwa vitendo vya moyo na vitendo vya mwili na inaongezeka ukifanya wema na inapungua ukifanya maovu kwa mfano mtu anatamka kwa ulimi lakini hana itikadi katika moyo je huyu ni mumin la huyu ni munafiq mkubwa na atakuwa chini kabisa katika wa jahannam jahanamay suali ya pili mtu ako na itikadi sahihi yote kila kitu ambaye iko katika sheria lakini hasemi na ulimi yake je huyu ni mumin ama ni mwenye imani yake ni dhaif jawabu ni kuwa makafiri wa kubwa walikuwa hivi kama vile firaun iblis na abu jahal na dalili ni aya katika quran ala nasema wajahaduu biha wastaiqanatha anfusuhum akiwa na itikadi kwa moyo ni nini inamzuia kusema kwa ulimi na ako na uwezo wa kuongea kwa hivyo tunasema iman katika ahlusunna waljamaa lazima vitu tano zitimizwe